Ama kwa hakika ni hali ya kusikitisha. Natumai kwamba seneta wameweza kusikia kilio cha wakazi wa Turkana, na endapo wataenda katika miji mingine basi hali itakuwa ni tofauti. Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba bodi ya fedha ya NG CDF kaunti ya Kiambu imezindua ujenzi wa madarasa mapya ya shule ya msingi ya Sulmak katika eneo bunge la Lari. Madarasa ya shule hiyo yalikuwa yamejengwa kwa mabati kutokana na wingi wa wanafunzi. Aidha, wanafunzi wamekuwa wakibanana sana kwenye darasa moja. Feeding program. If all those things kulikuwa na upungufu wa madarasa karibu 10, na kama kamati ya CDF walipoketi chini tukaona kwamba ni vizuri tuanze na hii shule ambayo ilikuwa na shida kubwa zaidi kushinda zile zingine, ndio tuweze kujaribu kuondolea hiyo shida. Watoto wamekuwa kama vile unaona tu, wamekuwa kikaa kwa madarasa ya mabati, ambapo katika Lari constituency ni sisi tu tuko na madarasa ya mabati, na tunapata aibu kubwa sana, na watoto wamekuwa congested kwa madarasa, wanakuwa wakisoma wadodo, watoto kama 70 ama 70 na kwa darasa moja. So they are congested, na sasa tumefurahia kwa sababu tutaweza kuwagawa waweze kusoma wakiwa kwa madarasa ambayo iko spacious. Wanafunzi wanateseka kwa sababu hii darasa ni kidogo na wanafunzi ni wengi. Hapa darasa moja ina watoto kama 50 hivi. Kwa hivyo darasa ni chache, ni kidogo, lakini mheshimiwa ametuambia atajenga darasa kama 5 hivi.